E bwana, ni siku nyingine tena tunakutana ndani ya Matukio Master Online tukidiscuss masuala tofauti tofauti yanakuwa yametrenda kwenye mitandao tofauti tofauti ya kijamii. Na leo tunaendelea na story yake ya Afande Sele ambaye ameonekana kukasirisha mashehe wengi ambao wametoa kauli nyingi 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 na kufikia hatua ya kuonekana kwamba amefanya kosa kubwa sana, na ni kosa kubwa sana, sio swala la kuonekana tu, kwa sababu jamaa anakiri kwamba alipaniki, ndo maana akapelekea yeye kuongea maneno makali kiasi cha kumkufuru Mwenyezi Mungu, na ameomba msamaha na ameomba sana sana asamehewe, kwa sababu kauli aliyotoa ni kwa sababu ya hasira alizokuwa nazo kwa sababu ya mpendwa wetu hayati Magufuli. Alikuwa ni rais ambaye alipambana sana kuonyesha kwamba Mwenyezi Mungu ni muweza wa kila kitu, Mwenyezi Mungu ni muweza, Mwenyezi Mungu anaweza, lakini ndo huyo huyo ambaye Mwenyezi Mungu amemnyakua, basi ametoa kauli hiyo kwamba yeye alikuwa amepaniki na anaomba sana asamehewe. Sauti nafata ya Afande Sele akithibitisha maneno hayo kwamba alipaniki na anaomba asamehewe. Nikukumbushe sasa kusubscribe kisha ucomment kuhusiana na hili swala kwa wewe limekaaje kwa Afande Sele kusema kwamba alipaniki na hivi na hivyo. Usisahau kucomment, subscribe to my channel ili uweze kuwa wa kwanza kwa kila video tutakayokuwa tukiweka. Mimi ni Marshall na nimefunga mjadala huo kwa siku ya leo. We are out for today. Najua dunia na miungu wengi na waheshimu wote, lakini kifo cha huyu mzee nilisi kama nimeumbuka. Mimi na huyo Mungu pia tumeumbuka, kwa sababu wakati fani mzee anasema tusitumie siku tatu kumomba Mungu. Tunasema, mimi nafuatilia vitu vingi vya taarifa za nje, na najua nafuatilia sana. Naona wazungu wanamtukana yeye na Mungu wake. Wanasema huyu Magufuli ni nani, wanamtukana na wanamtukana huyo Mungu. Tutaona huyo watamsaidiaje huyo Mungu. Kwa hiyo nilipaniki nikasema Mungu ametuacha. Lakini ndugu zangu, maadui zangu wanataka watumie hili kuharibu mpaka mambo yangu mengine. Wale marafiki zangu walionifuata inbox wakani please, of course wakanipa relief, hawakunipanikisha, hawakunifokea, wakaniambia Sele tulia tulia. Nawashukuru sana. Sababu yoyote ambaye ananijua mimi kwa ukaribu anaweza kujua ni how much nimeumia na kifo cha huyu mzee. Inawezekana wewe hujaumia, labda japo ulikuwa unampigania Magufuli humu. Hata mtu kama Yona anampigania mdo jioni Magufuli, miashaka na muamini ni sahihi mno, lakini dunia haimjui Yona. Ila mimi nafahamika Tanzania nzima. Kwa kabla hata mzee taarifa zijatangazwa mimi nilianza kudhihakiwa. Mimi na Mungu tunadhihakiwa. Tudambia huyo Mungu wenu, huyo Magufuli wako na Mungu wenu kiko wapi? Na madawa yenu si madawa kiasili kiko wapi? Yaani nyinyi ni wapumbavu wakubwa, huyo Magufuli wenu ana mjinga kafa kwa ujinga, eti mfunge Mungu wenu yuko wapi? Huyo Mungu hayupo nyinyi. Yaani nimetukanwa mno. Kwa hiyo mimi binafsi nikapaniki. Nikaongea mimi kwa kupaniki, sio akili yangu. Nisameheni sana. Tumche Mungu kwa imani zetu zote. Nisameheni sana. Tuzidi kumwomba Mungu na kumshukuru kwa yote. Nisameheni sana.